If you look at the sea that is here, this is their livelihood. And I believe and have deep conviction that if this sea was equivalent to a land somewhere with potatoes, with maize, with all kinds of crops inside, those people would have been paid. We saw the other day Miraa people getting 1 billion grant. We believe these people are not only asking it for a grant, but this is their livelihood that is being curtailed by a national project that is going to turn around the economy of our country. Huwa tunasikia wivu sana tukisikia wenzetu kule juu ikifanyika kitu kidogo tu tayari pesa zishatolewa. Lakini sisi huku sasa mpaka tupige magoti, tuende mikutano mingi. Sasa usiri ni mkutano wa elfu ngapi tangu tuanze hii mambo ya red. Kwa hivyo mimi naomba tu serikali tusikie kilio chetu, iwe itatufidia vile ambavyo tumesikizana kwamba hiyo kiwango sisi tunaona ni kidogo sana, tupate kile ambacho tulikuwa tumesikiana pale mwanzo.